BMC Records. Video ambazo umeweza kudirect hizo wasanii kama gani na gani? Video kwanza ambayo nilitoa poa ili kwa ngoma ya Nyongwa, alafu nikaweza kufanya Nyongwa ya cancel, alafu bado chapo tapo cancel. Ndio some of the biggest videos nilifanya, lakini nitafanya pia video nyingine kama Ready ya Jina Deal, nifanya ngoma kama Leo ya Bass, nifanya ngoma mpya sasa hizi inatupoa sana, ni ngoma fulani ya Kikuyu ya Shiro wa GP. Ni kwa Irema, sasa hivi kuna 2 million views kwa 5 months. Muda wa simami kamitano kwenye game uko kwenye directing tu, video directing. Imekuwaje experience hiyo kwa kipande hiyo? Imekuwa poa sana, na nashukuru Mungu kwa sababu ile ilichukua muda kidogo sana mimi kumpitia video director. Ndio maana sasa nikamwanza kuimba kwa sababu ya azim nilifeel. Kuna bado kidogo. Kuna time wasanii wanakuja kwanza kwenda kushoot video nje, sauzi na vitu kama hivyo. Wakati huo wewe ulikuwaje, ama ulipokeaje habari kama hizo, ama kuona wasanii wanatoka nje kwenda kushoot video nje? Hiyo time wanaacha ma director nyumbani. Mimi sichukuliangi poa because Kenya unapata kuna madirector wa noma, alafu unapata kuna directors wengine wanatoka nje wanakuja Kenya kushoot, yani inamaanisha Kenya tuko na location noma anymore. Kwa hivyo kuchukulia poa. Si poa. Location mingi Kenya bado zijafika. Saizi umeamua kuingia mwenyewe pia kwenye muziki. Yeye kuimba sasa. Yaani mbona kufanya maamuzi haya? Kitu moja nilifanya niimbe kwanza ni vile nilijaribu kuona wasanii, yani najaribu kuambia msanii kuna vitu fulani ama kwa sababu fulani ama kuna vitu nataka kwenye hii biashara ya muziki, lakini hajamiliki hiyo dream kama vile niko nao. So nikasema because mimi naweza kuimba kitambo, yani najua kuimba. So nikasema acha basi nijaribu nione na mimi vile nitaenda, nione kama nitakuwa niko on the right track, mbona watu waamini. So sasa nikasema nijaribu kwanza kuimba nione, but so far watu wamerisipu poa. Kwa hivyo bado mpaka sasa najaribu hasa hizo mambo kuingia, as in nataka kuonyesha, as in si ati kujaribu, ni naonyesha like for real, yani ni kabisa. Hii kama mambo ya kusikia nitwaje, inaitwa time to party. Time to party. Yeah. Nikisikia nasikia pia ni kama ile ya Diamond na iko na nani, ile Rude Boy ama Flavor. Alikuwa na Flavor. Yeah. Flavor. Hiyo ni, as in inaitwaje? Inaitwa Remix.